Asante sana, asante sana, asante sana. Wana Baringo, wana Kabarnet, amjambo. Amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muko na furaha leo? Muko na furaha? Basi leo tumekuja tu kufanya maneno machache. Ya kwanza ni kushukuru sana Mwenyezi Mungu. Semeni asante Mungu. Asante Mungu. Kwa sababu ametukumbuka. Ya pili nataka kuwashukuru sana MCAs wa Baringo County Assembly. MCAs wa Baringo County Assembly, pigia makofi. Wakiwa hapa, Chepsomon yuko hapa, Tarus kutoka Saja yuko hapa, Kimosop kutoka Mochongo yuko hapa, Tochim kutoka Tengez yuko hapa, na wenye bado wako njiani, Kaboni ya Kapropita, pamoja na wale wengine wote walisimama. Na kuambia haikuwa mchezo. Tulitoa mwelekeo. Mnakumbuka Baringo siku ile tulifanya maandamano hapa? Na tunasema reggae must stop. Reggae ilisimama, haikusimama? Ilisimama, haikusimama? Na nikasema, kama mnakumbuka, nikasema Kabarnet is the nerve center of Kenyan politics. Tunaonyesha mwelekeo. Kabarnet ikikohoa, Kenya inapata homa. Walituletea ile document. Mimi nilisoma document kabla hata sijapeana kwa assembly. Nikaiangalia, nikaiangalia. Si mnajua mimi ni wakili? Niliangalia wale majaji wa jana ni watu tulisoma nao. Sasa nikaangalia kwa mbali nikaona hapa kuna udanganyifu. Wanataka kutudanganya. Wanataka kutulagai. Tukasema na assembly wangu wote. Tukasema hii kitu ipite kwa dirisha, tukaitupilia mbali. Na tukujali kwamba sisi ni moja. Mnakumbuka gazeti tulikuwa tumewekwa red peke yake. Gazeti mzima, page nation yote ni green yote. Kuna red moja, hiyo red ilikuwa kina nani? Baringo, sio? Tulisikia baridi? Tuliogopa? Sasa hii ni kumaanisha unaweza simama kivyako hata kama ni moja, bora ukisema ukweli usiaibike. Sikia baridi. Kwani siku moja Mwenyezi Mungu atakuja kusema you were right. Jana Mwenyezi Mungu kupitia wale judges tano alituambia watu wa Baringo, yes you were right. Ati alisema yes nini? You were right. So Baringo we are right. Baringo we are right. Sasa the next declaration today. Declaration simesema tunaonyesha njia. Yeah. Kenya. Yeah. 2022 tutapeleka mtu moja state house. Yeah. Anaitwa nani? Yeah. William Samoei. Yeah. William Samoei. Yeah. Na huyo ni hasla. Yeah. Unakumbuka alikuja hapa siku ile alikuja hapa? Yeah. Aliangalia watu akasema salala. Yeah. Sijaona watu kama hao. Hata leo sisi kwa assembly tunasema salala. Hatujaona furaha namna hii. Sasa hiyo furaha ni kwa sababu tunatembea kwa kichwa, tunaangalia mbele, mabega juu, tukijua tulifanya kitu ya maana. Ati sauti ya mwananchi ni sauti ya Mungu. Ati sauti ya mwananchi ni sauti ya nani? Kwa hivyo tuko na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ako na sisi. Atuseme ni amen. Sema amen. Basi tumesema kwamba ukiwa na msimamo yako, toa msimamo hata kama ni wewe peke yako, bila kuogopa. Sasa juzi MPs waliitwa Nairobi, wakaulizwa kila moja moja, unasema namna gani
Unasema yes ama unasema no? Kila mtu akaamka akasema jina yake. Kama wapa North alisema mimi Honorable William Cheptumo on behalf of Baringo North I vote no. Alafu ikaitwa Baringo Central. Ilikuwaje? Iliendaje? Kuliendaje? Ilikuwaje? Mulituma na ujumbe ama mkutuma? Na ujumbe yenu ilifika? Ilifika? Na hiyo ujumbe yenu ilikuwa ni gani? Ilikuwa ni kusema no ama kusema yes? Ilikuwa ni kusema nini? Na ilifika? Tunataka ule mtu anasimama kidete. Wasikia? Tunataka ule mtu anasimama kidete. So naona Tarisha tena zaona shita 2022 tutashika kali. So mpaka hapa. Asanteni Mwenyezi Mungu awabariki. Awabariki sana.